Yo, Dulayo. Anaitwa Dulayo, mmoja ya wanamuziki wa Bongo Flava waliowahi kufanya poa sana kwenye game miaka michache iliyopita kwenye kizazi fulani hivi cha dhahabu. Wengi tulimjua zaidi Dulayo baada ya kutoa ngoma yake iliyoitwa Bila Yule, huko ndani akiwa amempashavu binamu eke mwana falsafa au mwana FA ama Hamisi Mwinjuma kama nida yake itakavyokuwa inasoma, na kwa sasa kilitumikia taifa kama naibu waziri wa Wizara Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ulikuwa ni wimbo ambao kwa kiasi kikubwa uliwasogeza zaidi watu kumjua Dulayo ni nani. Legends, I'm here to be corrected kama nitakuwa nakosea. So baadaye alianza chia mikwaju kama Naumia Roho. Naumia Roho, I say. Naumia Roho, I say. Naumia Roho, natamani hata leo nikupate, baby wanisongusha. Naumia Roho, natamani hata leo tuwe wote, baby wanisongusha. Naumia Roho, natamani hata leo nikupate, baby wanisongusha. Naumia Roho, natamani hata leo tuwe wote, baby wanisongusha. Yes, twende na mimi. Naimani kwa peke yangu nitadata, so sikia rap. Naimani kwa na wangu ndo burudani baby girl. Naimani kwa peke yangu nitadata, so sikia rap. Naimani kwa na wangu ndo burudani baby girl. Bora nisemea moyoni baby, minataka tukapale niende na wewe. Mida ya kazi na nyingine nyingi sana. Mida ya kazi. Friends kachani wa kazi. Usijali mama, kesho mapema nitarudi mimi. Na kukumbuka na kukujali na kuthamini. Kuna wengi sana wako kama mimi, wanapenda sana wawahi kazini. Unadhani mpenzi bila ya kazi takula nini? Nyingine zikiwa collaboration, nyingine kimba mwenyewe. Moja sifa kubwa ya Dulayo ambayo binafsi mimi nilinotice, ngoma zake nyingi zilikuwa na verse 3. 2 anaimba, ya mwisho lazima harap. Hata kama wimbo utakuwa na verse 2 basi lazima umsikie akirapu mwishoni, maana alibarikiwa kuwa na vyovyote hivyo. Miaka inaenda sana, yes, maua unyauka, story wisha, kumbukumbu usaulika, kama ambavyo FDQ kupitia goma lake la Mwanza aliwahi kuimba hivi vitu. Na hiki ndicho ambacho nachoweza kukiona kwa Dulayo hivi sasa. Ziliwahi toka taarifa hapo kabla kuwa ameathirika na ulevi wa kupindukia, lakini akaja kukanusha na kupewa interviews 2-3 sababu media pia ziliona ni content na kumwacha bila msaada wote ule. Kiufupi, Dulayo anahitaji msaada kama ambavyo wasanii wengine wamewahi saidiwa. Of course hii ndio hali yake halisi hivi sasa, hadi nyimbo zake mwenyewe tu binafsi hawezi kuzikumbuka. So unaweza kuona mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava akitoa mikwaju mikali. Sikumbuki mara ya mwisho lini Dulayo kuondoka kwenye game ya Bongo Flava akiwa ameanza kuachia ngoma mbovu. Aliondoka ghafla tu, lakini akiwa bado anaendelea kuhudumia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava akiwa na nguvu ile ile, ubora ule kwenye utunzi na kila kitu. So ni moja ya watu ambao Bongo Flava itajivunia yeye, kwa sababu kwa kipindi chake pia alifanya kazi nzuri sana, alituburudisha, yani tulienjoy. So kwa mtu ambaye umekuwa ukisikiliza ukifuatilia muziki wa Bongo Flava since way back, utakuwa unamuelewa Dulayo ni nani na ngoma zake zilifanya vizuri kiasi gani. Bana, nahitaji kusaidiwa. Mimi ni Saudi Travis, chao.